Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Leo tukiwa tunawashabikia watahiniwa wetu ambao wamefanya vyema sana. Idadi ya visa vya udanganyifu imepungua hadi visa viwili ambao ni jambo la kuridhisha sana. Nilipotangulia kwa kukueleza, tuna Joseph Ahonya ambaye ni mwalimu katika shule ya Moi Educational, ambao wamepata mwanafunzi bora kwa alama 424. Pongezi sana. Mnahisi vipi? Tunajivunia. Kwanza kabisa asante sana kwa mwaliko wako na mwaliko wa Kitchen. Kwanza kabisa Moi Educational Center tunajivunia zaidi kwa kuwa hatua chache sana katika kukaribia mwanafunzi wa kwanza katika taifa zima. Na ni kweli, tumemalizia vyema. Kwa hivyo tunajivunia, tumefurahia, sherehe zimekuwa za kukata na shoka. Kwa hivyo kufikia sasa kila mtu anaenda kulala labda pengine na viatu wanavyosema watu wa Nairobi. Ni matokeo ambayo mliyatarajia. Matokeo haya tuliyavalia njuga. Matokeo haya tulijipinda mgongo kabisa kuanzia mwaka ulipoanza, tulipowakabidhi wanafunzi haya katika mtihani huu, tulipowaweka katika darasa la nane, walimu wote walishirikiana. Ni kweli katika insha ambayo wanafunzi waliandika mwaka huu ilikuwa inaongea kuhusu ushirikiano, ya kwamba mtu anaposhirikiana na wenzake ufanisi huwa wa hali ya juu. Kwa hivyo wanafunzi, walimu, wazazi na washikadau wote, kila mtu hata yule mwendesha basi alishirikiana kama kiko na digali kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanaweza kufanikiwa zaidi. Kwa hivyo kama hatukupata ile ya kwanza kabisa, lakini pale tulipopata tunafurahia kabisa. Ni alama nzuri sana hiyo ya tunawavulia kofia walimu na wanafunzi katika shule ya Moi Educational. Takwimu zilipokuwa zikitolewa au matokeo hayo yalipokuwa yakitangazwa, ilidhihirika kwamba idadi ya alama ya A katika mtihani wa mwaka huu imeenda chini kutoka 9,000 na zaidi hadi 8,000. Hilo ni jambo la kutia wasiwasi. Kama nyinyi walimu mliposikia hayo, mlihisi vipi? Tuliposikia hayo, unajua pia kila mwaka na mbinu zake ambao pia shirika hili la Kenseli linafanya kusawazisha alama hizi. Na tulipopata alama hizi, ukiangalia wanafunzi wengi wamepita. Na kweli tunafurahia kwamba wengi wamepita, sababu ukiangalia wakisema kwamba kila mwanafunzi atapata fursa ya kujiunga na shule ya upili. Basi hii ni dhihirisho tosha ya kwamba tuna hatua nyingine ya yule ambaye labda alikuwa ameteleza kidogo wakati huu, labda kukosa kupata alama ile A, ana fursa nyingine kwenda kujikwamua au pengine kwenda kujiamsha pale katika darasa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, kuweza kukwamua alama hizo pengine pale ambapo alikuwa ameteleza kidogo, jinsi wanavyosema kwamba kuteleza si kuanguka. Kwa hivyo ni hatua ya kuenda kujiboresha zaidi, na sisi hatujatia wasiwasi, na najua pia wanafunzi wengine wote wale popote pale walipo, ni fursa pia wenyewe, hata kama ulipata alama 200, alama 100, utapata fursa ya kuenda kujiboresha zaidi katika hatua nyingine, shule za upili, unapojiunga na shule za upili. Naam. Umempokeza mkono wa pongezi Faiza. Alipata alama 421. Kwangu hilo ni jambo la kujivunia zaidi. Sababu unajua licha tu ya kwamba walimu wamefanya kazi, ni wanafunzi kama Faiza ambao wanachukua pia nafasi hiyo kuweza nao pia kufanya bidii zaidi. Wanasema kwamba ukibebwa usilevelevye miguu. Na kama Faiza labda angekuwa anasaidiwa na mwalimu pale shuleni, anapewa pengine mwelekeo, naye akose pengine kujizatiti jinsi ilivyokuwa istahili, utapata kwamba matokeo pia kuja itakuwa vigumu. Lakini Faiza ukiona kama amepata alama hizo zaidi ya 400, huko pia ni kujizatiti, pia naye alijituma kivyake na kujikakamua zaidi. Kwa hivyo pongezi sana Faiza, na najua ni fursa hii ambapo tunaenda kufanya zaidi katika shule za upili. Naam, bila shaka. Unajiandaa vipi kwa shule ya upili? Wacha nikwambie, mwaka niliofanya mtihani wasiwasi wangu mkubwa kujiunga na kidato cha kwanza ilikuwa kuitwa mono. Unajiandaa vipi? Matarajio yako ni gani unapoelekea kujiunga na kidato cha kwanza?
Nitaendelea kutia bidii ili nisiwe na muda mgumu ninapojiunga na shule ya upili. Na unatarajia kuyapata mazingira aina gani? Kwa sababu mnapojiunga na kidato cha kwanza mko wengi, ni mazingira mapya. Unatarajia mazingira aina gani kwa wewe na wale wengine ambao mnajiunga kidato na kidato cha kwanza? Mazingira ambayo naweza kusoma vizuri na kusaidiwa na walimu na wanafunzi wenzangu. Kuna changamoto zozote ulizipata au wenzako walizipata wakati wa mtihani wa KCPE? Kabla ya mtihani wa KCPE kulikuwa na muda wa COVID-19 ambao tulikuwa wakati mrefu tulikuwa nyumbani. Hata hivyo bado nilisoma nyumbani, kwa hivyo ilikuwa inakutia wasiwasi, uliona muda wako unapotea mwingi. Sio? Na tunashukuru Mungu kipindi hicho kiliweza kupita na mmefanya vyema sana. Na ushauri wako ni upi kwa wale ambao wote mnaojiunga nao na shule ya upili? Ushauri wangu ni kuendelea kutia bidii hata tunapojiunga na shule ya upili na hata chuo kikuu na maishani. Na kwa sasa dunia ya leo, kuna chochote ambacho kinakutia wasiwasi ambacho unaona kwamba kinaathiri masomo kwa watoto humu nchini, watoto wa kike, watoto wa kiume? Kuna chochote ambacho kinakutia wasiwasi ambacho labda ungependa kiangaziwe? Labda swala la kupoteza maadili kutoka kwa wenzako. Labda hilo. Ungependa swala hilo liangaziwe vipi? Mambo ya ushauri labda au watu kujiepusha na vijana kujiepusha na maovu katika jamii. Mwalimu, nirudi kwako. Mtihani wa sasa vile vile umedhihirisha kupungua kwa visa vya udanganyifu, ambapo visa viwili tu ndio vimeripotiwa. Kuna mwanafunzi ambaye alipatikana na karatasi zisizo stahili, mwingine akapatikana na simu, visa viwili. Hilo linakufanya unahisi vipi kama mwalimu? Kwangu kama mwalimu ninafurahi kwa sababu ninaona kwamba serikali imetia mikakati kabambe ambayo imeweza kupunguza visa vingi vya udanganyifu, ambapo wanafunzi wanapotoka wakienda katika vyuo, katika chuo ama vyuo vya sekondari, inakuwa kwamba wanatoka na alama ambazo zinafaa na ni zao kamili. Na unapata kwamba serikali ikizidi kuweka mikakati hiyo, napata kwamba hata katika kidato cha 4 pia utapata kwamba visa vitakuwa vimefunguka. Ili wanapotoka wakienda sasa vyuo vikuu na katika kazi na sehemu zingine, unapata kwamba tunapata wale wanafunzi waliopata alama zinazostahili. Isikuwe kwamba mwanafunzi anaingia katika kazi ili hali hakuwa na alama ile, basi anaharibu kwa sababu hakuwa amesomea vizuri, hakuwa amejielewa. Na tunapopungia mkono wa Kwaheri mfumo wa 844, wewe kama mwalimu ambao umekuwepo, umefunza chini ya mfumo huu, unahisi lilikuwa jambo la busara kuondoka katika mfumo huu? Unaona kuna lolote la kujivunia tunapoingia katika mfumo mpya wa elimu? Kwa sababu kuna wengi pia vile vile walikuwa na wasiwasi na ile pressure wakati kudanganya katika mitihani, kwa sababu unataka kupata ile alama ya A, alama 500, 400, na unahisi kuna lolote la kujutia baada ya kuondoka katika mfumo wa 844? Hatujutii kwamwe, kwa sababu msimu wa 844 imekuwa ni mfumo mzuri sana nchini Kenya, na pia ndio imetukuza sisi, tumepitia hiyo mfumo, na siwezi sema kwamba ilikuwa ni mbaya vile, lakini kuna suluhu ambayo imeletwa ambayo inaitwa mfumo mpya wa CBC, na nafurahia sana kama nilivyotaja hapo awali ya kwamba inakuja kuleta suluhu kwa shida tofauti tofauti ambazo imekuwa ikitukumba kama nchi. Kumbuka kwamba mojawapo wa changamoto ambazo tumekuwa nazo ni ukosefu wa kazi, na hizo ndio baadhi ya changamoto ambazo CBC inataka kuhakikisha kwamba imetatua. Kwa hivyo nilitaja pale awali ya kwamba wanafunzi labda watakuwa wana ile nafasi bora ya kufanya kitu ambacho wanakifahamu zaidi, wanaweza kuelewa zaidi,
kama wewe ni hesabati utafanya hesabati, kama wewe labda ni wasomo ya jamii utakuwa unaangazia mambo ya jamii pale katika kandana na michezo mbalimbali pia wanafunzi watakuwa na nafasi kama zile. Kwa hivyo mi naona tumepata suluhu kabambe ya kuhakikisha kwamba tumekumbana na baadhi ya changamoto ambazo labda imetukumba kama inchi. Mwalimu Joseph, 1985 ulikuwa wapi? 1985 ni mwaka ambao na usikia tu kwa katika historia. Katika historia labda naweza kusema kwamba huyo KCPE anaweza kuwa ndiye ndugu yetu mkubwa. Sasa sisi tunamfuata unyo kwa unyo, si mbali sana kwa hapo. Kwa hivyo uliofanya mtihani wako wa KCPE mwaka upi? Nilifaulu kufanya mtihani ule mwaka 2000 kamili. Mwaka ule ambao tulikuwa tumesema kwamba dunia inakuja kuisha, dunia inaisha. Lakini tukabahatika dunia bado ipo mpaka sasa hivi. Kwa hivyo Na unapoangalia, kwa sababu uliufanya mtihani huo chini ya mfumo wa 844. Tunapo hitimisha miaka 39 tangu kuasisiwa kwa mfumo huo. Lipi la kujivunia au kuna mengi ya kujutia? Na tunapoingia kwa mfumo mpya, matarajio ni gani? Mfumo huu wa 844 naweza kusema kwamba ulikuwa unahimiza bidii na kila mtu alikuwa anahitajika ili kuweza kupata pengine kujitafutia nafasi katika katika taifa hili au katika ulimwengu. Kila mtu alikuwa anahakikisha kwamba ana bidii ili aweze kuonekana kutambulika. Unajua alama hizo pia jinsi tulivyo na faiza hapa utaona kwamba yeye sasa jina lake linaendelea kung'aa. Unasema jina jema hung'aa gizani. Kwa hivyo faiza alipo pia hata akipita kule mtaani yeye ashatambulika kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye ana bidii na hata popote pale atakapoenda ataweza kupewa hadhi ya hali ya juu jinsi ambavyo alivyofanya bidii. Kuna mengi ya kujivunia hata nikianzia pale mwanzo kabisa pengine labda tuseme maziwa ya Nyayo. Haya ni maziwa ambayo pia ilifanya tukawa na misuli Tinginya. Labda yasinge kuwepo wakati huu labda tungekuwa tunaathirika useme kwamba kuna shida labda pengine za mifupa au pengine ukuaji. Lakini wakati huu naona tunajivunia hatua zile za kwanza. Aha, ilipowekwa pengine rais watangulizi hapo awali. Alafu pia tukisonga mbele pia utaona kwamba kuna mambo tulijifunza pengine 844 ikiwa labda inaendelea kukua. Tuliona wanafunzi tulikuwa tunaelezwa jinsi ambavyo unaweza kushona nguo, kuna jinsi ambavyo labda ungefundia jinsi ya kufanya mapishi aina mbalimbali. Kuna mambo ambayo labda ungeweza kuona wanafunzi walikuwa wanajiweka katika vikundi vya kilimo au zaraa. Ambapo pengine katika zaraa unaonyesha jinsi ambavyo utakuza mimea, utafuga wanyama mbalimbali. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yanawekwa uzito zaidi katika 844. Ambapo tunapovuka katika mfumo huu mpya wa umilisi tunaona kuna mengi ambayo yameumbwa katika mfumo huo. Kwa hivyo ni kama pengine ni ndugu pacha, lakini kuna pacha mwingine ambaye ana uzito zaidi. Kwa hivyo 844 iliweza kuwakuza wengi na tunaweza kusema kwamba ni fursa ambapo wengi walifanikiwa na kuweza kuona wale ambao wanaendelea kujenga taifa wakati huu ni wazawa wa 844. Ukiona watu wa wazawa pale miaka ya 90 pale miaka ya 2000 hapo utaona ni wengi ambao waliweza kufaidika na mfumo huo. Wewe binafsi kama uliyefanya mtihani wa 844 uliposikia kuhusu CBC ulihisi vipi? Na mtihani wa KPSEA sasa ambao unachukua nafasi ya 844 ulihisi vipi? Ulifurahi kwamba imebadilishwa kutoka KCPE hadi KPSEA? Nitasema kuwa ni vizuri itabadilishwa kwa mfumo wa CBC kwa sababu watakuwa kifunzwa kuhusu mambo mengi badala ya masomo pekee darasani. Una wish kwamba ungekaa mwaka mwingine mmoja ufanye huo mtihani wa tathmini badala ya mtihani, kufanya tathmini badala ya mtihani, assessment badala ya mtihani, ingekuwa ungechagua gani? Na sasa hivi baada ya kuhitimisha mtihani, likizo umepangia vipi? Utakuwa ukifanya nini kabla ya kujiunga na kidato cha kwanza?
Nitapangia kujiburudisha kurudishia mwili shukrani. Eh? Alafu pia bado kuna kujitayarisha kidato cha kwanza. Naam. Na tunaporudi kwa lile swala ambalo ulisema kuhusu maadili, na muhimu kuwa na maadili hasa kwa wanarika kipindi hiki cha likizo mnapojiandaa na kidato cha kwanza. Ushauri wako ni upi kwa wenzako wanarika wanapokuwa likizoni kipindi hiki wafanyeje? Uendelee kujitayarisha kujiunga na shule ya upili na kuepuka maovu kwa vyote vile. Wajichunge na wajiepushe na maovu, sio? Unajua wanakusikiza sana, umekuwa mtu powerful sana. Na watafuata ushauri wako, sio? Labda kwa kuongezea lile ambalo Faiza amezungumzia, na kwanza nimpongeza zaidi kwa Kiswahili chake kimepigwa msasa kabisa. Na ni jambo ambalo utapata hata wazungumzaji wengi watapata shida nyingi sana katika kuwasiliana katika Kiswahili. Na hiyo ndio faida moja ambayo pia tunaweza kusema tunajivunia katika mfumo huu ambao tunamalizana nao 8-4-4, ambapo ulisisitiza zaidi kuzungumza, kujieleza bila pengine kubabanya. Na pia kuna masuala ya kiufundi ambao pia utapata mengi zaidi yaliweza kufunza pale hapa katika mfumo huo. Na pengine kumalizia pia katika sehemu ile ambayo amegusia maadili, 8-4-4 pia ilisisitiza zaidi ya kwamba mwanafunzi pia awe na maadili. Na ukienda katika silabasi au pengine mtaala, wakati unapofunza mwalimu anarejelea pale aweze kuangalia ni yapi ambayo ni mwiko, ni yapi ambayo yanastahili kutumiwa katika mazingira uliomo. Naam, kwa sekunde kama 20 kuhitimisha kipindi. Serikali imesema imewekeza kifedha, rasilimali kwa wale ambao vile vile wako katika shule za msingi. Lipi la ziada ambalo ungependa lifanywe kama wewe kama mwalimu kwa sekunde kama 10 peke yake? Mimi ningependa kuhimiza serikali pamoja na wazazi wahakikisha kwamba kila mwanafunzi, kila mmoja wao amepata ile nafasi ya kujiunga na shule ya upili ili wapate kufika ndoto yao. Kuna wale labda hawakupata alama nzuri, wale walipata alama nzuri bado wana nafasi nyingine tena. Kwa wale waliopata alama nzuri, labda walipata katikati na wale wa mwisho pale, kufanya bidii na kuzoa alama bora zaidi katika shule ya upili. Kwa kumalizia sekunde kama 10 peke yake, ushauri wako au ungependa kuona nini kikibadilishwa kabla ya mhula wa kwanza? Tumeeleza wanafunzi wote watajiunga na kidato cha kwanza ambalo ni jambo la kuridhisha. Matarajio yako kwa sekunde kama 10 naomba. Matarajio yangu kwa serikali ni kwamba wazidi kuongeza walimu katika shule ya upili ili waweze kukabiliana na wanafunzi ambao wanaenda, kwa sababu ni idadi kubwa. Na tuna expect kitu inasema 100% waweze kuingia katika shule ya sekondari. Iweke mikakati kabambe na sana sana pia kusaidia wale ambao hawakuweza kufaulu kupata zile alama ili walimu wawe karibu nao wawasaidie. Naam, asante sana. Tumekuwa naye Mbithi Faiza Mweni, mwanafunzi kutoka Good Testimony, alipata alama 421. Pongezi sana. Tumekuwa naye Crispinas Shikuku ambaye ni mwalimu katika shule hiyo, na Rollins Otieno mwalimu katika shule hiyo, na Joseph Ahonya ambaye ni mwalimu kutoka Moi Educational. Asante sana kwa kuja katika studio zetu, na pongezi sana na kila laheri. Upande wa pili ni Beki, kauli za kufunga, na sijui umeniandalia nini kesho. Kesho ni siku yako ya kuzaliwa. Kuna mengi ambayo tumekuandalia. Kuna moja anasema pa Gideon Kipruto kutoka shule ya msingi ya Kapalwat anapongezwa kwa kupata alama 420. Mwingine anasema hapa, Zubeda una ubaguzi bana. Mimi sikufanya KCPE, nilifanya CPE mwaka wa 1973. Umetuacha wapi kwa hili swala? Anaitwa Angiel Ronald kutoka Mlolongo. Mwingine anasema anampongeza Alex Robi Chacha, Emmanuel Chacha kutoka kaunti ya Migori. Na mwisho hapa anasema Nicholas Chirchir ikiwa Timboroa, na wapongeza wanafunzi wote waliofanya KCPE. Kusema ukweli, yeye hakufanya KCPE. Na mwingine anasema ningependa kupongeza mwanafunzi mwingine hapa nyumbani Kaloleni kwa jina Ian na Joni. Na wengine anasema nachukua fursa kuwapongeza wanafunzi wote kwa hayo matokeo mema. Basi Zubeda nakomea hapo. Ana asante sana mtazamaji kwa kutazama kipindi cha leo. Happy birthday Zubeda in advance. Happy birthday sana, na asante kwa kutazama Kioo cha Hoja. Wanafunzi wote tunawatakia kila laheri mnapojiunga na kidato cha kwanza.